Na Naibu Rais William Ruto amesema kuwa hamna haja ya kuifanyia katiba marekebisho na kusisitiza kuwa Kenya inahitaji kuboresha uchumi kuliko jambo lingine lolote. Ruto alisema hayo alipofanya ziara yake katika kaunti ya Pokot Magharibi, akionekana kujipigia debe kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mambo ni tofauti. Kuna wale wanataka kududanganya na wametuzoea. Ati wanataka kutudanganya shida ni ukabila, tubadilishe katiba ndio wapate vyeo. Sisi tunawaambia shida si ukabila, shida ni uchumi. Tubadilishe uchumi. Kila mwananchi apate kazi ama biashara, aweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnasikia tunasema tunabadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya ile kutoka juu ikuje chini, sasa tutaanza chini iende juu. Tuanze hapa kwa mama mboga kwanza. Na huyu mtu wa biashara hapa chini. Naam, bila shaka mtazamaji, mapumziko ya kwanza kabisa hapa KTN leo weekend, lakini tukirudi tuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia, ikiwemo taarifa inayofungamana na kupunguzwa kwa karo katika shule za msingi na sekondari humu nchini. Endelea kuwa nasi.